...ni. mwili ulikuwa crack mtazamaji wako hapa wataweza kutueleza jinsi ilivyokuwa wakati ule na sasa wako wapi lakini kabla ya kurejelea mjadala waleo mtazamaji tuangazie taarifa moja hapa naibu rais william ruto na gavana wa mombasa kwa muda sasa wamekuwa wakishambuliana kwa maneno makali katika mikutano ya hadhara sadfa ni kuwa wote wametangaza kuwania urais mwaka 2022 joho kwa odm na ruto kwa jubilii mwanahabari wetu francis mtalaki analichambua suala hili akiangazia mikutano ambayo ilifanyika katika kaunti ya mombasa mafahali hao wawili wamekuwa wakiminyana kwa muda sasa wale mandugu zangu wa hapa mombasa wanajaribu kushindana na mimi mimi nataka niwaambie not available for any contest with you mimi, I am not available. mimi mimi sina kama uko na bahasha ama sijui ni sanduku ama sijui ni gunia hiyo ni yako mimi sifanyi biashara hiyo mimi namuogopa Mungu. Mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2027 William Ruto. Mwaka wa 2027 mpaka mwaka wa 2232 William Ruto. Hiyo mimi nakwambia haiwezekani my friend. Hatukubali. Je, kupakana tope huku huenda kunasababishwa na nini? Siasa yote ni mambo ya 2017 jubilii wanajaribu wana kuonyesha kwamba 2017 washashinda tayari kwa hivyo wanajipanga kuhusu 2022 naye governor anajaribu kuonyesha pia kwamba017 washashinda tayari kwa hivyo wanazungumza kuhusu 2022 wote hao wametangaza ari yao ya kuwania urais mwaka 2022 na jambo ambalo hata joho limeendelea kuwa chachu endapo naibu wa rais william ruto atalinena hadharani je hapa ndipo ndimi zao zinagongana ilifika pahali akagundua kwamba kila ki, akiwashambulia aki uh, uhuru na ruto anapata umaarufu zaidi uh, kwa hivyo kwake ni siasa na ni kama watu wanapenda namna hiyo historia yao pia kisiasa ni suala ambalo wengi wamesema kuwa huenda limechangia kwa hili kwani wote wamedai kujitafutia na kutoka katika maisha ya uchochole kabla ya kufikia waliko pwani ya kenya inatizama kama ngome ya upinzani hii ni kutokana na kwamba waliweza kumpigia kinara wa kora la odinga katika chaguzi mbili zilizopita